Sherehe,
wa maarufu tuwatoe kwa sherehe na vigeregele. Najua kila mmoja amefurahi. Karibu. Best man, the battle.
Asante sana studio, tupigie makofi na vigelegele kwa Osman na Matson. Asante sana. Sasa waingie wapendwa maharusi wetu. DJ, lete maharusi namna hii. Mahali nimefika, nimeona kuna wako safi. Mbeso karibu namna hii. Tunashukuru sana best man na Matson kwa kuwa wamekubali kuwasimamia Festo na Mata siku hii leo. Naomba mnyoshe mikono mwasalimie wazazi na wageni namna hii. Best man na Matson. Asante sana best man na Matson. Katikati ya wasimamizi hawa si wengine ni maharusi wetu. Tunaye bwana harusi wetu kwa jina anaitwa Festo Joseph Magome. Nyosha mkono, usalimie wazazi na wageni namna hii. Safi sana. Na kushukuru kwa si mwingine ni mke wake mpendwa ambaye amepewa na Bwana siku ya leo kwa jina anaitwa Martha. Piga makofi na vigelegele. Siku ya leo bibi harusi huyu amebadilika na amepanda cheo. Baada tu ya kufika mbele ya madhabahu ya Bwana amebadilika, anaitwa Mrs. Martha Festo Magome. Pigeni makofi na vigelegele. Asante. Festo, usisimame kama unasubiri labda sala ya toba. Wewe umeokoka, simama vizuri namna hiyo. Haya, mgeukie mkeo namna hiyo, mgeukie Martha.
moja kwa moja. Geuka, ehe, safi. Eh. Jamani, bibi harusi wetu cha kwanza ambacho mimi nimekiona. Ana makosi Mr. Blue haone ndani. Pia ni makosi na vigelegele. Ni tofauti kidogo na wengine wanapoingia macho yanakuwa pako pako kuangalia watu wamekaa vipi. Lakini huyu tangu anaingia hapa anaangalia kiatu cha Festo kimekaa. Pigeni makofi tena na vigelegele. Kitu cha mwisho na cha muhimu, bibi harusi wetu hajawahi kusonga tangu amezaliwa. Pigeni makofi na vigelegele. Piga makofi. Bibi harusi wengine ukimwambia mume ndiokie mke yeye kasha geuka. Haya, mata kwa pose kama Mr. Blue geukie Festo namna hii. Safi kabisa. Bwana harusi wetu Festo, mbele yako ni mke mwema na mwenye busara kutoka kwa Bwana. Awali ya yote mpokee mzigo wa ua, kisha mpe Pestman ataweka mahali husika. Safi kabisa namna hiyo. Bibi anasema tusalimianeni kwa mabusu matakatifu. Lakini Festo leo hii tarehe 28 mwezi wa 6 2014 ni siku ya pekee kwako. Siku ya leo wapo watu waliofurahi kuvaa nguo mpya, wapo watu waliofurahi kupanda treni ya Mwakiembe, lakini Festo leo hii amefurahi kufika mbele madhabahu ya Bwana kumpata Mbaka. Hebu sasa Festo mshukuru Mungu mbele ya watu huu, mbele ya wazazi, aidha kwa kumbusu au kumkumbatia tu Mbaka namna hii. Jamani, Festo amesoma mpaka chekechea. Ukimwambia mtu mmoja anapiga matatu. Makofi kwake Festo. Asante sana Festo. Ili harusi usiogope, aondoke tu Festo. Usisimame kama uko kwa kakombe au tulia kama uko ukumbini, tuko hapa tunafurahi na nini. Makofi kwa harusi wetu. Raha sio raha. Raha sio raha. Safi kabisa. Basi baada ya kusema hayo, naomba niwaulize tu wale wasio na wivu, wenye wivu wanyamaze. Maharusi wetu wanapendeza au hawajapendeza? Tuwapigie makofi na vigelegele. Basi naomba nisiwe mwingi wa maneno, naomba sasa tuendelee na utaratibu mwingine. Mila zetu na desturi zetu ni kumwomba Mungu. Naomba mkaribishe yule ambaye aliandaliwa jioni ya leo afike hapa studio. Naomba mlete namna hii. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, ninakutukuza, ninakuinua Mungu mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu Kristo ninaalika uwepo wako na nguvu zako mahali hapa. Ninaalika malaika wakatande mahali hapa kishiriki pamoja nasi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninakuomba anza nasi, fululiza nasi na maliza nasi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Mpigie makofi mama yetu. Mama wanafaa kwa mchungaji. Amen. Pokea upako huo. Na wachungaji wengi sana wa kike. Amen. Asante. Basi naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi. Niji nete mwenyekiti namna hii. Nimesikia sauti inaita, ilikuwa njiani niliyopita, ni sauti ya upendo inaita, mwanangu njoo. Nimesikia sauti inaita, ilikuwa njiani niliyopita, ni sauti ya upendo inaita, mwanangu njoo. Ndio nimechoka kulia lia. Asante. Ndio nimechoka mateso. Mimi nimefurahi kuona mwenyekiti wa leo amekuja kwa kucheza na kubutua hii. Pigeni makofi na vigelegele. Mwenyekiti, Mungu akubariki. Kuna wengine wanakuja kama polisi, wananitisha hata mimi. Siwataki na washindwe. Mwenyekiti, unafanya.
Hongera sana, karibu. Mabibi na mabwana, ninawasalimu katika jina la Yesu. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Ninamshukuru Mungu jioni ya leo, jioni ya festo, jioni ya masa, kwamba tuko mahali hapa tukishangilia siku ya watu hawa wawili. Ninawakaribisha kabisa, karibuni, mjisikie mko nyumbani, na Mungu awabariki sana. Naomba wanakamati wangu wote mahali palipo wanyoshe mikono yao wapunge kwa ishara ya salamu kwa watu hawa na kuwakaribisha. Huko mliko tu, pungeni kwa watu hawa. Karibuni sana. Tufurahi pamoja, sherekee pamoja, tuwapongeze pamoja watoto wetu ambao siku ya leo wametimiza agano la ndoa. Mungu awabariki na karibuni sana. Tuendelee kufurahi, tuendelee kucheza, tuendelee kula na kunywa, na pia tukumbuke kutafakari tendo la ndoa ya vijana wetu. Mungu awabariki, karibuni. Basi sasa naomba best man kwa ridhaa yako hawa waliotusindikiza tuwaruhusu waketi, alafu tutawaki sisi wenyewe. Asante sana. Sasa tutakwenda kufungua champagne, lakini kabla champagne ni vyema na haki tuweze kufahamu shangazi ni yupi na mjomba ni yupi. Naomba nimkabidhi microphone Festo aweze kuendelea na tukio hili la utambulisho. Karibu bwana harusi namba hii. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Nina furaha sana siku ya leo, na mtu wa kwanza kabisa kumtambulisha kwenu ni mke wangu Martha Bernard Makalala. Huyo mwenye lakini pia ni watambulishe best man na best woman ambao wamekubali kushiriki nasi kusindikiza. Mr. and Mrs. Jeremia, naomba mwapungie wageni waliko mikono. Napenda kumtambulisha baba yangu mzazi Mzee Joseph Jama Magome, popote alipo asimame. Napenda kumtambulisha mama yangu mzazi Bibiana Paulo, popote ulipo simama. Napenda kumtambulisha mama yangu mdogo Mama Pendo, naomba usimame. Napenda kumtambulisha shangazi yangu. Shangazi, naomba usimame. Napenda kumtambulisha kakaangu mkubwa, kaka Castro, naomba usimame. Napenda kumtambulisha kakaangu mwingine Mr. and Mrs. Marekera, naomba msimame. Napenda kumtambulisha mchungaji wangu na askofu wangu pamoja na mke wake Mr. and Mrs. Eliangalawa, popote walipo.
napenda pia kumtambulisha baba yangu mlezi na ni mchungaji pia na mke wake Mr. and Mrs. Johnny Mwafuko popote walipo. Napenda kuwatambulisha dada zangu wote walioko hapo ukumbini na wadogo zangu wa kike wote wasimame. Napenda kuwatambulisha kaka zangu wote na wadogo zangu wa kiume walioko hapa, naomba wasimame. Napenda kuwatambulisha wafanyakazi wenzangu popote pale walipo, naomba wasimame. Napenda niwatambulishe washirika wenzangu, waumini wenzangu wa kanisa la Pentecoste Church of Christ kutoka Kimara Stopover popote walipo, wasimame. Mwisho kabisa, marafiki zangu wote ambao wako mahali hapa, naomba msimame. Asante sana. Jamani, Festo kaweza, yaweza. Tunapata shida tunapowapa microphone maharusi. Utasikia A, A mpaka U. Makofi kwa Festo. Sasa nageuza silingi upande wa pili. Karibu bibi harusi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya baraka na ya neema kwangu mimi na mume wangu Festo. Na kwa kwanza tu kutambulisha, nitamtambulisha mume wangu mpenzi Festo Magome ambaye ni huyu hapa. Akisoma na kukubariki. Pili, napenda kuwatambulisha bibi yangu na babu yangu, bwana na bibi Henry Mapalala, naomba msimame. Akisoma na kukubariki. Napenda kumtambulisha baba yangu na mama yangu Mr. and Mrs. Bernard Mapalala, naomba msimame. Akisoma na kukubariki. Napenda kuwatambulisha Uncle Baba na Auntie Mama Mr. and Mrs. Maximilian Sarange Sondo, naomba msimame. Napenda kuwatambulisha baba zangu wote wakubwa kwa wadogo walioko mahali hapa, naomba msimame. Napenda kuwatambulisha mama zangu wakubwa kwa wadogo wote, naomba msimame. Napenda kuwatambulisha wajomba wote, naomba msimame. Napenda kuwatambulisha mashangazi zangu wote, naomba msimame. Napenda kuwatambulisha makaka zangu wote wakubwa kwa wadogo, naomba msimame. Napenda kuwatambulisha madada zangu wote wakubwa kwa wadogo, naomba msimame.
Napenda kuwatambulisha watoto wangu wote, naomba msimame. Napenda kuwatambulisha marafiki zangu wote, naomba msimame. Nimemaliza, asante. Haya, tuwapongeze kwa makofi maharusi wetu kwa utambulisho mzuri, asante sana. Basi sasa Festo na Master, kila mmoja ambao wamefika hapa wana furaha asilimia 101.5, yani ninyi mmetuzidi. Sasa kwa furaha walionayo, wanapenda kucheza, wanapenda kula na ninyi, lakini twende kwa utaratibu. Naomba best man na matron tuchukue glasi, tuwape maharusi, tufungue champagne.